ni moja kati ya matukio muhimu sana kitaifa inalojulikana kama 88. Ungana nami kujionea na ujiri, utakuwa nami Alpha Godfrey. Sisi ni Hasho Group, ni muunganiko wa makampuni matatu. Tuna kampuni ya Hasho Milling, Hasho Trading na Hasho Packaging. Kwa upande wa Hasho Packaging, tunajihusisha na utengenezaji wa vifungashio mbalimbali. Tuna vifungashio kwa ajili ya bread bags, tuna vifungashio kwa ajili ya shopping bags, tuna vifungashio kwa ajili ya dustbin liners, tuna vifungashio pia kwa ajili ya PP, na pia tunatengeneza mifuko ya kuhifadhi nafaka kwa muda mrefu, yani Hasho Gala. Pia tunafanya biashara ya kuprint kwa mtu yote kama ana logo yake au ana kitu chake anahitaji ku design, tunafanya printing ya kwa hizo mifuko yote ya plastic pamoja na PP. Kwa upande wa Hasho Trading, ni bidhaa inayohusika pamoja kusambaza agro inputs na pia kutengeneza animal feeds. Kwa upande wa animal feeds, tuna vyakula kwa ajili ya kuku, ng'ombe, farasi, nguruwe, na vyote hivyo viko kwa upande kwenye mash, viko ni kama mash. Pia kwa upande wa Hasho Milling, tuna vyakula ambavyo ni viko kwa mfumo wa tambi tambi, yani pellet feeds, ambazo tunatengeneza kwa ajili ya kuku wa nyama, kuku wa nyama, ng'ombe wa maziwa, farasi, sungura, samaki, hivyo basi. Mimi naitwa Philemon Mushi, niko kwenye kampuni ya Sidico. Kampuni ya Sidico ni kampuni ambayo ina umri wa miaka 75 sasa uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo ni kampuni ambayo tunasema ni kampuni mahiri sana. Hapa Tanzania, kampuni ya Sidico inashirika na mbegu nyingi za mazao karibu yote. Lakini hapa Tanzania tumebobea zaidi kwa mwaka huu ambao tumeleta hapa na 8, tumeleta bidhaa zetu za mahindi, mahindi bora kabisa yenye uzalishaji mkubwa. Lakini pia tumeleta mboga mboga. Shamba Darasa ni mahali ambapo aina zote ambazo zimepitishwa na serikali zinaonyeshwa kwa wakulima, zinaonyeshwa kwa wadau, ili wadau waweze kuchagua ni aina gani watatumia msimu ujao. Kwenye duka letu pale tuna aina zote ambazo pia tunauza pale. Lakini niseme kwa upande wa mahindi, sisi ni kampuni ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mbegu bora, ni pia kampuni ambayo kwa kiasi fulani pia inaongoza katika uuzaji kwa sababu bora aina zetu. Tuna mahindi ambayo yanastawi katika kanda zote za nchi, kwa maana ukanda wa juu tuna aina fulani inaitwa Tembo. Tembo ni mahindi yanachukua muda mrefu kaa shambani, yanahitaji mvua nyingi, lakini yanakupa uzao mkubwa, na mkulima akifanya vizuri kwa kuzingatia nafasi zilizowekwa kwa kutumia matumizi sahihi ya mbolea, anaweza kufikia kuanzia gunia 50 mpaka 56 kwa eka moja. Mahindi yetu yana ubora, kwanza punje zake ni kubwa, unaweza kuona kama itembo nimeleta hapa. Ubora mbegu zetu naona sehemu hii, gunzi na mbegu, unaona sehemu ya gunzi ni ndogo sana. Na tumefanya hivi ili mkulima aweze kupata punje kubwa. Na ndivyo zilivyo aina zingine zote, na ndio siri ya kulima kufikia mbegu, kufikia magunia ambayo tumesema 56, 40 mpaka 50, 35 mpaka 40, 20 mpaka 25 kwa maana ya tumbili. Aina zetu tunaziita kwa majina ya nyama ili kumrahisishia mkulima anapoenda kununua aweze kusema mnyama. Ni rahisi zaidi kumbuka mwenyama uliko namba. Hii aina ambayo inastawi katika ukanda wa juu yenye gunia 56 inaitwa SC719. Asaidi kufanya mkulima asichanganyikiwe kwenye hizo namba, tunaweka wanyama. Haya ni mahindi ya njano ambayo soko la mahindi haya Tanzania bado. Lakini sisi kutokana kama kampuni, kutokana na umuhimu wa aina hii, mwaka huu tunatarajia serikali itairuhusu kusudi tuweze kuwa
kuizalisha kwa ajili ya wakulima wetu. Ni mahindi mazuri sana kwa ajili ya chakula nyumbani, kwa ajili ya carotene iliyoko ndani. Carotene maana vitamin A, ina vitamin A kubwa kuliko haya meupe. Lakini pia ni mahindi kwa wenzetu ambao wanalima mahindi kama chakula cha mifugo. Ni mahindi mazuri sana kwa ajili ya mifugo. Maonyesho ya mwaka huu tumetumia hasa kwa maisha kauli mbiu ya viwanda ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anaipongeza mara nyingi, tukiwaambia wakulima viwanda itakuwa ndoto kama wakulima hatalima kwa tija. Changamoto ambazo tumeona mwaka huu ni uchache wa wakulima wetu, kwamba pamoja na kwamba sisi kama kampuni tumefurahia kwamba tumeweza kupeleka ile elimu, tumeweza kuuza bidhaa zetu, lakini bado haturidhiki na idadi ya wakulima ambao ndio wadau wakubwa waliohudhuria. Labda kuna sababu nyingi, mojawapo pengine ni kiingilio. Labda msimu ujao pia tuangalie namna gani tunafanya wakulima waweze kufaidi siku yao. Hatuna sababu ya kusema ni siku ya wakulima wakati tunatoza kiingilio mlangoni. Sisi tungetamani wakulima wote waweze kuruhusiwa waingie ili pia waweze kujifunza kabidi wale ambao hawana waweze kuona maendeleo ya kilimo na teknolojia. Mambo vipi? Poa. Karibu, jitambulishe, unaitwa nani, unasoma shule gani na kwa nini uko hapa? Kwa jina naitwa Freddy Francis, natokea Kia Day. Nimekuja hapa kujifunza nani nani, kujifunza nani masomo na kushangaa. Umekuja kushangaa? Na kujifunza. Umejifunza nini siku ya leo? Nimeona kwa mazingira huku, kilimo na ufugaji na nani, kujiona kubadilisha mazingira hapa. Hapa na nani nimekuja kujifunza kwanza, na kuja kuona umeonyesha biashara, mifugo, kilimo kwanza nimekuja yani kujifunza kwanza nilichokifuata na nani dadangu. Na ni mara yako ya ngapi kuja kwenye maonyesho ya nani nani? Kuja kuna nani mara yangu ya kwanza kuja kuna nani nani. Mimi nimejifunza ufugaji wa kuku, ufugaji wa sungura na vitu vingine pia. Na wewe umejifunza nini? Mimi najifunza kilimo, ufugaji wa kuku, wa ng'ombe na vingine. Mimi nimejifunza mambo mengi ikiwemo swala zima la kilimo, kwamba unaweza ukawa na eneo dogo lakini likakupa mazao mazuri ya kutosha na ukajikimu kimaisha. Kwenye ufugaji nimejifunza yani jinsi unavyofuga kuku, kuna jinsi unavyotakiwa wahudumie na jinsi unavyotakiwa uhudumie, yani ukifuga ukiwa unafuga unatakiwa ujue unafuga kwa una lengo gani la kufuga, inakupatia faida gani. Kuna mifugo pale, nimejifunza vitu mbalimbali, kuna kuku pale, ng'ombe. Kwa hiyo nimejifunza jinsi ya kufuga mifugo na jinsi ya biashara zinazofanyika hapa, ndio vitu kama hivyo nimejifunza dada. Na kwenye maeneo ya kilimo hujaona chochote ambacho unaweza kujifunza? Kuni kilimo nimeona kama kilimo cha mboga mboga dadangu, jinsi mboga zinavyopandwa, jinsi mbolea na vitu kama hivyo nimejifunza, kabichi na vitu vingine pia dadangu. Na jambo ambalo nimeliona kwa vijana wenzangu, kuna yale maeneo muhimu ambayo kama kijana unatakiwa utembelee ili uweze kujifunza kujikimu kimaisha. Sasa tatizo kubwa naloliona kwenye maeneo haya ni kwamba vijana wengi wameacha kukimbilia yale maeneo ya muhimu, kwa mfano maeneo ambayo kuna vilimo vya uzalishaji, labda utengenezaji wa matrekta na vitu mbalimbali. Badala yake vijana watawakuta wako kwenye maeneo ya muziki, maeneo ya midoli, na tunategemea vijana kwamba ni taifa la kesho na wanajenga uchumi wakati. Sasa jambo linalonipa wasiwasi ni kwamba hatuwezi kufikia uchumi wakati bila vijana kujitambua. Kwa kweli kwa asilimia kubwa katika kuzunguka eneo hili nimeona kwamba vijana hawaendi zile sehemu ambazo zinatija katika kujenga nchi yetu katika uchumi wakati wa viwanda. Zalisha kwa tija mazao na bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi ili kufikia uchumi wa kati. Hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu ya 88 2017. Ulikuwa pamoja nami Alpha Godfrey.